concentrate na Willy Paul. Willy Paul atakufanya usiendelee. Na wewe pia Willy Paul, focus na muziki yako. Achana na Diana. Diana amezaa kata kama ulikula Diana. Diana ashachukuliwa na mwenye anamkula kila siku. Kwani wivu? Si basi muachane. Si mfocus na mambo yenyu ya shetani. Kusema ukweli siyasikia wimbo wa Diana B. Nimesikia hiyo jina watu wakisema Diana, nikisikia Diana B najua tu Diana ni wa bahati. So ni Diana B. Nicholas Kiyoko. Kijana wa uzongo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. So guys, as you can see, niko na chairman wa gospel. So guys, as you can see, niko na chairman wa gospel industry in Kenya. Anakwenda kwa jina Ringtone Apoko. Amekuwa kitesa sana kwenye mtandao sasa hivi, na nimekuja kupiga story naye because kuna stories zina trend kidogo. Nataka atupatie his side of the story. Chairman, ni aje? Mimi nashukuru sana. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kupumua na kuendelea kurepresent gospel music in Kenya. Yes. Hivi majuzi tuliachia ngoma na Rose Muhando. Na ikafanya vizuri kabisa. Maybe what are you planning to do next? Najua sasa sisi unlike wasanii kama akina Otile Brown, akina Bahati, watu wa dunia na Otile Brown, Mr. Sid, Willy Paul, Diana B, au watu wa dunia, au watu wa shetani. Sasa sisi watu wa Mungu tukitoa music atutoi kama kitu ya kutoa tena tutoe kesho. Yetu ni music ambayo tunafanya na mission. Ni kitu ambayo tunatoa, tunaamini kwamba iguze watu kwanza. So naongojea music Mungu ataniambia wakati natoa the next hit. Yes. Nimeona last time tulikuwa na ulikuwa na machine nyingine, sasa naona uko na machine nyingine mpya. Ringtone, unaekelea kila siku? Mimi niko na magari, niko na zaidi ya magari 10. Niko na Range Rover Sport, Range Rover Vogue, niko na BMW, niko na mimi have a lot of cars. Kwa kusema ukweli Mungu amenibariki, magari niko na wingi. Magari si issue. Yes. Magari si issue, pesa sio issue. Yes. Maybe tukizungumzia muziki tena, ulifanya na Rose Muhando. Initially ulikuwa umefanya song na Rose Muhando na kukakuwa na issues fulani hivi na ikaenda hiyo ngoma ikatoka. Umewahi tafuta msanii maybe mkaongea na yeye? Lydia. Huyo msanii mdogo ambaye alikuwa anajaribu kusaidiwa akaona, unajua kuna watu wanaingia kwa muziki wa Mungu na nia tofauti. Ule alikuwa ameingia na kibiashara, akifikiri nyimbo ukiweka kwa YouTube ama kwa mtandao unakuwa bilionea. So wakati aleta issue tuliachana na huo muziki. Tuliongea na dada Rose Muhando tukasema tuachane na hiyo issue. Kazi yetu kama Wakristo si kuanza fitina. Tutoe nyimbo nyingine. Tukatoa sisi ndio tuko. Lakini kwa sababu maloya wetu waliweza kuandikia YouTube waka explain. YouTube hata wamerudisha hiyo wimbo juzi. Yes. Iko kwa mtandao sasa hivi? Imerudi tena. Okay. Mimi sikuwa nataka irudi lakini imerudi. Lakini I think imerudi kwa sababu inasema Yesu ang'are. Huwezi zuia Yesu kung'ara. Diana kama rapper akoaje? Ulipenda muziki wake ama bado hujausikiza? Mimi kusema kweli siyasikia wimbo wa Diana B. Nimesikia hiyo jina watu wakisema Diana, nikisikia Diana B najua tu Diana ni wa bahati. So ni Diana B. Mimi sijasikiza wimbo wa Diana B. Ameimba wimbo gani? Anafanya rap. Sasa Diana B ni mama. Anafaa kulea watoto, hafai kurap. Ameimba wimbo, mnamaanisha ukweli kabisa Diana bibi ya bahati ameimba wimbo? Ni msanii. Bas hata leo ana perform pale Utawala place panaitwa Avery Lodge. Ana perform hapo leo. Unajua Diana bibi ya bahati watu wanakujanga kumuona kama Diana. Mimi ni msanii, niko busy na mambo ya Mungu. Ungeniuliza Masimasika ametoa wimbo mpya ningejua. Ungeniambia Size 8 ametoa wimbo mpya ningejua. Lakini unamaanisha usikizi muziki mwingine isipokuwa gospel? Nasikiliza sometimes ukivuka mpaka. Wale watu ambao wanatumikia shetani sana huwa anatumiwanga request na kutoka mbinguni, naambiwa deal na hao wana shetani. So inaonekana Diana hajatoa wimbo mkali ambao unatikisa mbingu. Ametoa wimbo mkali kwa sababu wimbo mwenyewe kutoka utoe uko trending saa hii. Uko trending bado hujatoka uko number 2 saa hii. Trending wapi? YouTube. Unajua sasa sisi mambo ya mbinguni hatuangalie na YouTube.
Mambo ya mbinguni tunaangalia kiufalme, kiwananchi. Unajua YouTube ni ya kishetani. So sisi mambo ya YouTube hapana. Okay, kumekuwa na story kitrend that Diana aliaccuse Willy Paul of rape. Ni story imeleta shida sana, story imezungumziwa sana kwenye mtandao wa kijamii. Ningependa kujua, hata kabla nikuulize kama unajua ukweli, I need to know, tell us everything that you know about the story. Ile kitu unajua kuhusu hiyo story tuambie tu. Haya, na nataka Wakenya wanisikilize vizuri. Willy Paul ni msanii wa shetani, ni msherati. Bahati ni msanii wa shetani, ni msherati. Diana B ni msanii wa shetani, ni msherati. Ukikuja uulize chairman wa gospel music mambo ya watu ambao walikuwa wanafanya usherati, mimi nafaa kusema nini? Ukweli ni kwamba washerati watuambie tusikilize. Mimi kama chairman wa gospel siwezi ingilia vituko za usherati. Sisi tunaongea mambo ya ufalme wa Mungu. So Diana msharati, Willy Paul msharati, Bahati msharati. So wao mambo yao tutasikiliza na tuwaombe. Ndio nauliza, what do you know about that story? Mimi sijui chochote juu ya mambo ya kunajisiana kwa Bahati, ama Bahati amemnajisi Diana B, ama Willy Paul amemnajisi Diana B. Mimi sijaelewa, kwa sababu mimi niko focus na mambo ya ufalme wa mbinguni. Ila kinachojua, ukienda kwa usherati ukienda kwa mambo ya shetani, vitu zitatoka ni vitu negative. Unajua gospel inamaanisha good news. Mambo ya Mungu ni good news. Mambo ya dunia ni bad news. Sasa Diana B, Willy Paul, Bahati, hao ni watu wanatumikia shetani. Wanatumikia shetani. Umetoka kuniambia Diana ana perform kwa bar, anaenda kupotoza watu wa Mungu. So Diana nimesikia juzi amekuwa Tanzania akienda kupotosha watu wa Mungu. So nataka tu niseme hivi, sisi tunasikitika sana, wasanii wa shetani wanatuaibisha. Okay, wewe Ringtone kama msanii wa gospel, kama chairman wa gospel, kama ambassador wa gospel, don't you think unavuka mipaka na kuzungumza mambo mengine hayafai kuzungumzwa na msanii wa gospel, kama kusema usherati, vitu za shetani, vitu kama hizo? Sasa ngoja nikuulize, wasanii wa Mungu ni kuhubiri, kuambia watu mambo mazuri, kusaidia watu, na hiyo mimi nafanya. Na pia mimi mnajua. Ndio mimi nauliza, kuhubiri ni kusema shetani, kusema usherati ama vipi? Nikuulize swali. Diana B, vile umeniambia wewe, unasema alienda kalala kwa nyumba ya Willy Paul. Mimi sijasema hivyo. Umesemaje? Ni stories ziko hivyo kutoka kwa mtandao. Wewe ndio umeripoti. Umetoka kuripoti. Diana mwenyewe alisema kwa video fulani kwa channel yake hivyo. Ilikuwa very emotional, alilia sana na akasema that Willy Paul attempted to rape her. Mimi ningekuwa na advice Diana B kama mtu mzima, ningemwambia kama ni kitu ilifanyika kitambo, hapo ndio Biblia inaingilia ndani. Unajua Diana B angekuwa ni mtu Mkristo, tungemwambia amuombe Willy Paul na muachie Mungu. Mwili tulipewa na Mungu, mwili si wetu. Umenielewa? So kama ni kitu ya kitambo, ingekuwa ni kitu ya sasa hivi, tungekuwa tunaongea mambo tofauti. Kama ni kitu ya kitambo, mimi sitaki kujua. Nataka kufocus, nataka hao wasanii wote watatu wa shetani wa focus as much as wao wanatumikia shetani, pia wako na jukumu la kutumikia Kenya. Waweze kupatia Wakenya vitu ambazo zinafaa. Vijana wadogo, Diana ako na watoto wadogo. Willy Paul ako na watoto wadogo. Willy Paul ametangaza Willy Paul ana watoto kama 20 huko nje. Pia Bahati ako na watoto kama 20. Wa Diana ni wachache, ako na wengine amezaa na wanawake wengine. So hao wanaume wawili ukiweka pamoja wako na watoto kama 50. Kila mtu amezalisha wanawake. Wamezalisha wanawake wengi sana. Kwanza ukiongeza Mr. Seed wanafika kama wana watoto 100. So hao wote wamezalisha wanawake wengi warembo wa Nairobi na Mombasa na kila mahali. Sasa hii vitu wanatuletea, waache. Kwa sababu kama ni kitu ya sasa hivi inisemwe, lakini kama ni kitu ya kitambo tusahau, tujenge taifa. Umenielewa? Okay. Do you think nikikuuliza unisamee, do you think to some extent huo unaongea vibaya? Kivipi? Mimi naongea kimungu. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Kabisa. Na hayo matamshi mengine, kuna matamshi mengine hapo. Nikisema Willy Paul ni msharati, ni ukweli. Hata ukiangalia mavideo kwa mtandao, Willy Paul anafanya usharati. Nikisema Bahati ni msharati, ni ukweli, kwa sababu Bahati anafanya vitu vya usharati. Nikisema Diana B ni msharati,
Kwa kweli hata ukiangalia zile vile wanafanya muziki wao na nini, zile ile matamshi wanasema kwa muziki ni usharati. So sijakosea, mimi na representing gospel. Okay, mtumie message hapa Willy Paul na Diana B kuhusu hiyo story. Haya, Diana B, bibi ya Bahati, nataka kukuambia focus na vitu positive. Hacha mavi ya kale hayanuki. Willy Paul, pia wewe tunajua ni msharati. Hata leo najua umefanya usharati na mtu. Uacha kutuambia vitu ambazo hazitusaidii. Bahati, wewe pia acha kufanya ni kama unataka tukuhurumie. Bahati, wewe tunajua uko na mademu wengi, umezalisha watoto wengi hapa nje, uko na mademu wengi. Bahati kwanza ndiye na mademu wengi hata kushinda Willy Paul. Sasa hii mambo yote hao watu ukiweka pamoja, hakuna mtu mwenye ako innocent. Wacha kutuambia mambo yenyu. Focus Bahati, focus na muziki. Diana, focus na muziki wako. Ni venye umeniambia na trend number 1. Nimeambiwa Diana, mimi hata sijasikia wimbo wako Diana. Nimeambiwa una trend number 1. Endelea kutrend. Wacha mambo ya kwanza concentrate na nini na Willy Paul. Willy Paul atakufanya usiendelee. Na wewe pia Willy Paul, focus na muziki yako. Achana na Diana. Diana amezaa kata kama ulikula Diana. Diana ashachukuliwa na mwenye anamkula kila siku. Kwani wivu? Si basi muachane. Si mfocus na mambo yenyu ya shetani. Focus na shetani wenyu, mtuachie Mungu. Mnatuharibia anga. Nata sasa kuongea mambo tena. Mimi sitaki mambo ya watu wa shetani. Niulize mambo ya ufalme wa mbinguni. Hata sitaki, nitakasirika niende. Okay, chairman. Hivi tutamaliza. Mimi sitaki mambo mengine. Hata nimejam. Hii ni ya mwisho chairman Willy Paul jana akizungumza na interview na Wisdom alisema kwamba anafikiria ni wasanii wame come together kumaliza kimziki. What do you think about that? Willy Paul ako na sauti nzuri. Lakini saa hii muziki wa Kenya haitaki sauti nzuri. Inataka mtu anajua kupanga maneno. Showbiz hivi na hivi. Maybe Diana ako na sauti mbaya na mshinda. So mimi sitaki niseme mambo ya usanii wao. Hao wote waimbi hawachangia ufalme wa mbinguni. Wanachangia shetani na kutenekeza vitu vibaya vya kishetani. So hao wote sitaki kwa advice. Hata nitawapatia tricks zitawasaidia tena waendelee kutenekeza shetani. So mimi nataka kusema hivi. Diana B aconcentrate na vitu zake. Willy Paul aconcentrate na mambo yake. Bahati hata wasimdistract Bahati. Bahati pia concentrate na mambo yake. Bahati ako na watoto amezaa na Diana. Alee watoto. Willy Paul pia kuna watoto anatupostia kwa mtandao. Alee watoto. Diana, aje ujinga. Diana na concentrate na Willy Paul kwa nini? Unajua ule ujinga mkubwa kwa hii dunia Diana ashaifanya. Ni kufocus na Willy Paul. Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Tumekuwa tukipiga story na chairman wa gospel Ringtone Apoko. Goodbye.